anaitwa nani? Pastor Ndegwa Bull, sio? Happy birthday to you. Alafu mpaka mke wake wako pale. Weka mkono wako kwa mdomo hivi. Simwambia abuju buju mwa. Mwambia abuju buju mwa. To dance. Are you ready to dance? Mimi naitwa Uncle Kapenso. Uncle nani? Kama umenipenda sema oh. Niko sawa. Niko poa. Bona mikono yako haiko juu nibariki. Sawa, DJ, are you ready? Eh? Are you ready? Haya, ruka hivi. Hivi. Are you ready? Mwenye the dance floor na mpea siri. Weka hivi. Hapo sawa, tena. Mabega, Kiyuna, Magoti, Sawana, Tone, Ganjo, Tone,
Amen.